watu wengine wanapanga mwogopa lakini hadi upoze merudi manini kwa kama kawaida ngawaje watu si wengi kwa town leo lakini naona kuna ishara kuna amani watu walipiga vizuri na watu waludi vizuri na naona Kenya tunaenda mbele na kutakuwa na amani either you work or you don't work we need the peace of mind and peace in the country that is very important whoever comes we will go behind him